Gen Men. Let's go. Do it for the many. Wakati kwa sasa dunia ikiwa inaomboleza kifo cha aliyekuwa malkia wa Uingereza Queen Elizabeth wa pili baada ya kifo chake kuthibitishwa siku ya jana September 8 mwaka huu 2022. Kuna mengi ambayo yamekuwa yakiendelea na kwa sasa kitu ambacho kimeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni moja kati ya interview ambayo aliwahi kufanyiwa mwaka huu 2022 mwezi Agosti tarehe 27 rapper mkongwe nchini Marekani na experience ambayo aliwahi kukutana nayo kipindi ambacho alikuwa akifanya tour miaka 90 na kuzuiliwa kuingia Uingereza, lakini malkia huyo enzi za uhai wake kumtetea. Rapa huyo alipokuwa kifanywa interview na DJ Woo Kid akaelezea experience ambayo ama mambo ambayo yalimkuta kipindi ambacho alikuwa anafanya tour yake mwaka 1994, na katika kipindi hicho pia alikuwa akiandamwa na kesi mauaji akihusishwa yeye pamoja na bodyguard wake mwaka 1993 ya kumpiga mtu na risasi mpaka kupelekea moto wake huko Los Angeles nchini Marekani, licha kuwa ni kesi ambayo iliendeshwa kwa miaka mitatu na kisha baada ya hapo mahakama kuitupilia mbali. Sasa kipindi ambacho Uncle Snoop amezunguka kwenye mataifa mbalimbali kwa kufanya tour, ilikuwa ni zamu ya Uingereza, lakini alikutana na vikwazo vya kuzuiliwa kuingia huko ikiwemo machapisho mbalimbali ya magazeti makubwa Uingereza yakimzungumzia vibaya, ikiwemo jarida la Daily Star ambapo lilichapisha picha ya Uncle Snoop akionekana akiwa amefungwa pingu na akiwa amezungukwa na maafisa salama na kisha ikisomeka hivi, "Kick this out." Uncle Snoop kwenye maelezo yake akawa anasema kwamba ndicho kipindi ambacho alikuwa anapambana na kesi ambayo ilikuwa kimwandama juu ya kuhusishwa na mauaji, na hicho ndicho kitu kikubwa ambacho kilimfanya ama kilimtia dosari ya kuzuiliwa kuingia Uingereza. Lakini Malkia Elizabeth wa pili akaamua kuingilia kati na kutoa tamko ya kuwa hajiwafanyia chochote watu wa Uingereza, hivyo wamruhusu kuingia na kufanya tour kama kawaida. Kwenye maelezo ya Uncle Snoop pia alisikika akisema kwamba kilichompelekea Queen Elizabeth wa pili kumpa mamlaka wajukuu zake Prince Harry pamoja na Prince William ni mashabiki wakubwa sana wa Uncle Snoop na walikuwa natamani sana kumshuhudia akiingia katika taifa hilo na kufanya performance. So kutokana na msukumo mkubwa sana wa jukuu zake ikabidi amtetee. So na kuachia hiki kipande cha sauti umsikie hapa Uncle Snoop akielezea situation nzima, na kama nilivyokuambia hii ni interview ambayo amefanyiwa mwezi Agosti mwaka huu, lakini ni situation ambayo ilitokea miaka 90 mwaka 1994. Hiyo hapa ni SNS manager. They kicked me out the UK. What? Kick this evil bastard out. It's headline, but guess who came to my defense? Who came? Just take a guess. Was it the prime minister? No. The queen. The queen shut it down? Wait a second. This man has done nothing in our country. He can come.